Aje bro. Uko salama? Uko salama. Sijui umeketi pale kuna kitu. Kuna tembo nimeokota hapa. Ni yako? Ndiko nimekaa mahali hapo nikatoka. Eh? Hapo hivi bei hapo. Na ulikuwa na tembo? Eh, niko na tembo. Ulikuwa na tembo bili? Hebu confirm kama yako ipo. Ndio nimekaa huko nyuma, hata deni mimi mabaki. Sasa umetembea umeikosa. Ah, hapa na usijitafuta. Nimerudi kwa leo. Niko na meno kula mioyo. Sasa hii tembo ni yako. Places. Wajua ungesema ukweli, wacha tu nikupe. It is good to be honest. Hiyo ilikuwa ni yangu. Na nilikuwa nakujaribu, hata yule jamaa nimemjaribu. Ungesema ukweli, ningekununua lunch for 1 month. Eh? Imekuwa bahati mbaya. It is good to be honest, eh? Ai jamaa. Sasa hii yenye nimeokota hapa ni yako. Ukushua kabisa kabisa. Niko sure siwezi kudanganya. Bro, waje kudanganya. Sikudanganyi. Unajua hii pesa nimetoa kwa mfuko. Ungekuwa honest, ungepata kitu kingine tofauti. So, si yako, hiyo ni ukweli. Lakini umedanganya hapo. Nimekuachia, lakini ungesema sio yako, labda ungesema ukweli, Mungu angekufanyia kitu. Sasa umenidanganya. Unaona umenidanganya, si nzuri. Sasa hii naenda tu kule nacho. Aenda tu kule hiyo. Aje bro. Umeangusha. Umeangusha. Umeangusha yako. Nimeokota hapo karibu na wewe. Ngoja niona. Ni yako, sijui niambie tu kweli. Nimeokota hapo karibu na wewe. Ngoja niona nikini inama hapo. Ni yako. Sure. Najua si yako. Nilikuwa nataka nikubaye lunch for 1 week. Hiyo si yako, lakini chukue. Sawa. Bahati yako ime. Eh? I am. Sio yako, nimetoka kwa mfuko, nimefanya kutoka kule juu. Safi. Aje boss. Uko salama? Kuna hii, sijui umeketi pale. Umeketi pale? Hii ni yako? Hujaketi pale? Umeketi hiko. Eh? Umepata. Kawa tukue, kata katikati hivi, nichukue nusu na uchukue nusu. Sasa hii? Sasa, kasama na nini na mkango inakasa. Eh? Ina pesa. Sasa huko na hii. Huko na hii. Sasa hii kitu iko. Eh? Si unakuja kuniamuza. Kirara. Na nikakwambia pesa kata hivi. Nipe nusu na wao chukue nusu. Bro, niongoje. Nakuja. Nimekuwa nikijaribu kutoka kule juu, watu wamefeli, umekuwa honest. Niongoje nakuja. Ati. Boss. Mwambie rafiki yangu siku moja akiona kibeti ya mtu imeanguka, so this one for being honest, you are lunch for 4 days, eh? Yes. Bro, siku moja ukiona kibeti ya mtu imeanguka, okota tumpe. It is good to be truthful, eh? That's good. Thank you bro, see you next time. Sawa sawa. Najua umelane. Natembea bado. Safi.